Taarifa hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One. Matumani yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya, na kwa sasa kwa kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile. Merci Mbele Chipa Male yuko kunako dawati la mitambo. Izake Mulucha Ashibe atakuwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii. Nasema asante na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Izake Mulucha Ashbe, karibu kwa kuweza kujuza wasikilizaji habari zilizogonga mwamba. Shukran sana Omari Makelele Ozile. Kwenye habari zilizogonga mwamba leo hii ni pamoja na habari hii ambayo yasema maoni yameanza kutolewa tofauti kutoka kwa malida na wachambuzi wa kisiasa katika maeneo haya ya Fizi Baraka kufuatana na mkataba wa amani uliosainiwa kati ya nchi hizi mbili, DRC na Rwanda, huko Amerika Ijumaa ya wiki tunayo. Mchumbe wa Mkulima na Fatuma ataangazia undani wa ripoti hii. Lakini pia huko Katanga umeokotwa sasa siku ya sita hii mwili wa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Didier baada ya kuzama ndani ya mto Mutambala katika mazingira ya kutatanisha. Wakati hayo yakijiri, mkuu kiongozi wa eneo hilo la Katanga ametoa angalisho kwa wanaotumia kileo cha kupindukia. Tumalizie usomaji wa habari muhimu na habari kutoka Uvira. Meya kwa muda wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki amefanya ajali baada ya gari yake kugongwa na gari ya maaskari jeshi wa taifa FARDC, kwa mujibu wa duru zetu, siku ya sita hii ndani ya mji wa Uvira. Kwa jambo hilo, baadhi ya malida wa vijana wakemea vikali kitendo hicho. Mwenzangu Omari Makelele Ozile na kuacha uendelee na uchambuzi wa habari wenyewe kwa kina. Asante sana Izake Mulucha Ashibe. Tuanzie katika uchambuzi wetu wa habari na mjini Baraka ni kwamba baraza la vijana mjini Baraka lapanga kuendesha mjadala au conference debat siku ya Jumapili ya wiki tunayo ya tariki 29 Juni 2025 na saa 8 mchana ndani ya chumba cha mikutano cha vijana mjini, ambacho mjadala huu utakuwa na mada isemayo ujana na hali ya usalama na maendeleo jimboni humo hasa mjini Baraka. Upande wake De Gaulle Malembewe Kubo, kiongozi wa baraza la vijana mjini Baraka, amealika raia wote kuhudhuria kwenye mjadala huu ambao una faida kubwa hasa ukilinganisha na hali ya sasa. Si conseil ba jeunesse tunaorganize conference débat yenye itaongelea mambo ya ujana na hali ya usalama na maendeleo katika province yetu ya Sud Kivu, hususan vile ya Baraka, na tuliprofite kuorganize conference débat par rapport ya wageni kama liwali wa jimbo makamo, speaker wa bunge ya Sud Kivu na autorité fulani watakuwa hapa, delegation ya yote. Alors tulestime presence ya vice gouverneur aongea na vijana. Si vijana tulisema non il fallait aongea na jeunesse quand même. Na maniera ya kuongea na jeunesse ile kufanya ile mjadala, wanatuongelea mambo ya vijana na usalama na maendeleo katika jiji la Baraka. Vijana watakuwa na wakati wote ila kumswali na najibu, itakuwa mkadri niko propice pour que hiyo mjadala ipite makondiza mzuri. Na njoo hivyo siku ya Mungu na saa 8 katika jengo letu la mikutano la vijana hapa mjini Baraka, ndio hiyo mjadala wala conference débat itapitikana. Kwa hiyo tunaomba raia wote wa Baraka, wadada, wakaka, wababa, wamama waje wapate wakati ya kuongea na governor na kuhusu ICJ yenye tulipangilia tuongelee. Katika tu mji wa Baraka ni kwamba maoni yameanza kutolewa tofauti kutoka kwa malida na wachambuzi wa kisiasa katika eneo haya ya Fizi Uvira kufuatia mikataba ya amani iliyosainiwa kati ya nchi mbili ikiwa Kongo na Rwanda huko Amerika Ijumaa ya wiki tunayo. Mchumbe wa Mkulima na Fatuma ametuandalia ripoti ifuatayo ndani ya studio. Ngandu Makangila ni mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa katika eneo la Fizi Baraka. Hapa anatoa mtazamo wake kufuatia mikataba hiyo. Kwa makubaliano kwanza na yapokea vizuri,
sababu inaahidi kama italeta amani kwetu, lakini tuchunge matokeo. Na alipoulizwa ni nchi gani kati ya Rwanda na Kongo ndiyo yenye faida zaidi kwenye mikataba hiyo, naye alijibu yafuatayo. Kwa faida, siokuwa faida, viongozi wanajua mingi, lakini kufatana gisi tulisoma, gisi tulijua nini liendeka. Kwa mujibu wangu mimi nawaza kama inamsaidia Rwanda kupata benye alikuwa anatafuta kwa miaka yote. Kama Rwanda litupiga vita, nijue kupata bibi wanampatia kwa hiyo mkataba. Donc inaonesha Rwanda anafaulu tuzidi sisi, kwa sababu siye tulipana utajiri wetu kwa kupata amani, na ile utajiri tulipana kwa nani? Kwa Rwanda. Donc inaonesha kama Rwanda anapata bili benye alitafuta kwa miaka 13 yenye ilipita. Bili walikuwa natafuta kutufanya vita, alivipata sasa kupitia hiyo mkataba. Je, kwa upande wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuna faida yoyote kwenye mikataba hiyo? Lisienganduma Kangila anatoa ufafanuzi wake. Faida ni kwamba nchi yetu kupitia viongozi wetu, nchi ilionyesha kama Rwanda ndio atatuletea amani, na tukimpatia vile kisi tulimpatia tutapata amani. Basi kwa kweli kama Rwanda atatupatia amani, ndio na sisi tuishi gisi wengine wanaishi. Kuko banafanya miaka hata 12 asikia kisira inalia. Kama anaishi ayaonaka soda. Sasa kama hiyo mkataba ndio tatuma na sisi tuishi kama wengine, tusisikie sira kulia, tusisikie fulani alikufa, tusisikie angusha ule. Kama hiyo mkataba tatuma na sisi tuishi kama wengine, basi ombe Mungu na sisi tupate sana. Ni mikataba zaidi ya 5 ndiyo iliyosainiwa huko Umarekani. Ni mkataba gani ambao ni mbaya zaidi kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Mchambuzi huyo anatoa ufafanuzi wake. Kwa makubaliano yao yenye kibinafsi limesumbua zaidi masuala ya kuchangia uongozi wa vitu fulani. Kwa mfano, huko parki zenye zitakuwa na kuwa jere na pei zote mbili. Kuko maminere itatoka hapa kwetu zinakuwa traité kule Rwanda. Kibinafsi ningilipenda hivyo vyote vifanyike hapa kwetu. Donc kama ni raffinerie ya kutengeneza matière première ile strategique zifanyike pale Goma, zifanyike kama tetea Kishasa, watafanya ikue Kalemi. Kibinafsi mimi ningilipenda matière zetu zitoke hapa ziende Etats-Unis directement, hapana zipitie Rwanda. Rwanda inaangaje watu pale, wanapata makazi zao, wakongomani wanabakia bila kazi, wanapeleka mali zao zenye Rwanda iko natafuta muda wa miaka mingi. Vivyo hivyo hapa mdadisi huyo wa masuala ya kisiasa anapendekeza mkataba mojawapo ambao pia ungewekwa ili iwe faida kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa baadaye. Mikataba yenye ningelipenda mimi ni kuepusha kwanza nchi serikali wala jeshi ya nchi nyingine isifike kwanza Kongo. Iwe ya Rwanda isiingie Kongo, iwe ya Uganda isiingie Kongo, iwe ya Tanzania isiingie Kongo. Na ya zaidi sana ni Umarekani isaidie Kongo kujijenga kijeshi, sababu nchi na usalama wake ni jeshi kwa imara. Unajua mu relation internationale mission ya kabambi ya nchi ni kufanya vita kwa nchi zingine. Au besoin ile nchi uziko kote kwa sa province yako, na ile yote inaendana na nguvu yako ya kiserikali ya kijeshi. Etats-Unis ile kwa nguvu paske jeshi yake ni ya nguvu, hakuna maneno waweza kumchokoza. Na Etats-Unis kama ingependa kutusaidia zaidi, haingekuwa tu tuseme Rwanda minere itaenda, ingelipasha kutupatia vifaa na formation kwa jeshi yetu, juu nchi yetu nayo ikuwe parmi nchi imara yenye kila ingine nchi iogope kuichokoza. Hiyo ndio ingekuwa mchango yangu. Asante. Amewasili mjini Baraka gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini pamoja na ujumbe mkubwa kutoka kwenye ngazi ya jimbo hii Jumamosi ya tariki 28 Juni 2025. Gavana makamu Jean-Jacques Elakano aliendesha kikao cha usalama na tabaka mbalimbali na za viongozi ambako ziara yake itadumu hadi tariki 30 Juni 2025 kwa ajili ya sherehe ya kumbukizi ya uhuru wa Kongo. Mengi zaidi ni katika taarifa zetu za habari zinazofuata.
Tujielekeze kule katika manispa ya Katanga, tukiwa tu katika mji wa Baraka. Ni kwamba umeokotwa sasa siku ya 6 hii mwili wa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Didier baada ya kuzama ndani ya mto Mtambala katika mazingira ya kutatanisha. Wakati ya kijiri, mkuu kiongozi wa eneo hilo la Katanga ametoa angalisho kwa wanaotumia kilewe cha kupindukia. Kwa mujibu wake mkuu kiongozi huyo, Bwana Mieno Matiabo Pierre, marehemu amepotea tangu siku ya pili ya wiki tunayo katika mazingira ya kutatanisha. Hata hivyo, ni siku ya 6 ndipo mwili wake umeokotwa unaelea juu ya maji ya Mutambala, kama alivyoeleza kunako laini ya simu ya Radio Kivu kutoka Katanga. Kwamba tulipata habari tangu asubuhi ya kwamba Katanga huku kumashamba Yalamba kulikufa mtu ambaye anaitwa Kike. Na hivi tulianza kutukuta tangu asubuhi, wakati walikuwa wanasema kwamba hawata ile habari, inawezekana ilikuwa woga. Sasa hivi ndio tumeona sasa maiti ilikuwa imeelea kwenye maji. Tuko na vitengo vyote vya serikali hapa, tunaangalia namna gani maiti inaweza kufika Katanga kwa nyumba. Yaani hapa ni Alamba na Katanga angalau kilomita 2. Kuna watu ambao wanasema kwamba alikuwa kutoka hapa ni Alamba akaenda Vikombo kwa kutafuta namna gani anaweza kupata pombe, na wakati alikuja anarudia, na tangu alikuja anarudia mpaka hivi hayaonekana. Sasa alikufa tangu siku ya pili mpaka saa hii mtu bado haonekana. Marehemu mwenyewe alikuwa mkaaji wa Kimanga, ndio kunyumba kwao, lakini huko alikuwa kumashamba kulima. Inawezekana baada ya kunywa pombe sana, kwa maana kuna pasi ambayo wanapita na mtumbu, inawezekana mtumbu uliinuka na mtu akapoteza maisha. Kwanza kabisa ninaweza kusema watu wa Katanga wa vizuri, nilisema tangu au kwamba tuko katika wakati mbaya, wajitulize sana. Pombe ziko zinakunyia za kila kalite, machupa za nini, na watu hawako wanajikontrole mfukunywa. Alafu hivyo nitawaambia ya kwamba watu wajitulize na wapime kuvumilia hizi hali ambazo ziko, pia serikali kufanya kazi yao. Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo ni kwamba faze finale ya michuano ya ligi ya jimbo la Kivu Kusini katika eneo la Fizi Uvira iliweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi ya tarehe 28 Juni 2025 katika uwanja wa Tatano Mbi kule Katanga, ambako majira ya saa 7 kamili za mchana FC Mujiza ya Katanga waliweza kuwatandika klabu ya Tepe Mazembe Akademia ya Uvira mabao 3-2 kupitia mikwaju ya manati. Hivyo ni kisha kutoka sare ya kutofungana kunako dakika 90 za mchezo. Majira ya saa 9 kamili klabu ya Maze FC kutoka Muvira waliweza kuwapatia kipigo cha mbwa mwizi vijana wa FC Kafidi Kongo ya Nundu mabao 3 bila majibu. Baada ya klabu yake kushinda kwenye mikwaju ya manati, katibu wa klabu ya FC Mujiza amesema kufurahi zaidi, huku akiahidi mashabiki wake kuwa lazima klabu hiyo isonge mbele na kuingia kunako michuano ya ligi ya pili za Ligue 2 hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tusikilize katibu huyo akieleza yafuatayo akiwa na furaha katika uwanja wa Tatano Mbi pale Katanga. Nafurahi sana sababu victoire nilikuwa naiona depuis zamani, na nawaza kila mtu anaona gisi watoto wanacheza kabumbu. Kama mimi ni kufelicite watoto wote ambao wameona kabumbu na wameona mpira kwamba watoto wanacheza vizuri, na wawaambia kwamba siku ya kwanza wafike uwanjani waone gisi watoto watakamata victoire hii final. Ni mbinu gani ambayo mlitumikisha timu ambayo bado inapanda daraja msimu huu na kufika kunako finali ya League Provinciale phase final? Ndio bwana mtangazaji, unajua kabumbu ni vitu viwili. Cha kwanza ni selection ya bajoueur, pia ni organisation ya equipe. Na nawaza hivi vitu viwili mu equipe ya FC Mujiza yote vinenea. Tulifanya organisation mzuri pia na bajoueur selection mzuri.
Naye kocha wa klabu ya Tupuisa Mazembe Academy Bwana Santa amesema kukubali matokeo, kwani katika soka kunakuwa mambo matatu: kufunga, kufungwa na kutoka sare. Tusikilize vile vile akikubali matokeo yaliyomkuta katika uwanja wa Tatanombi. Ndio tumeshindwa na maana shinda, felicitation parce anapata ushindi. Tunafurahia mechi ichezeka vizuri na imalizika vizuri. Ni vile hali ya ushindi kama inakuwaka. Ndio. Kuna kushindwa na kushinda. Labda kushindwa kwa akademi, upande wa marefari ulikuwa namna gani? Labda marefari walisababisha. Mechi imalizika vizuri, hakuna tatizo. Tunasema tunashukuru kwa mechi imalizika vizuri. Na upande wa uwanja vipi kwa wachezaji wako? Wachezaji walijitahidi kupiganisha kutata goli. Tulipata goli kwa kama kawaida ibili. Hala marefa baliamua ibakie vile isial. Basi sina mimi kwa force wala kwa decide kama itakuwa B. Mwenye kwa central ndio anadecide na basi stabaki. Na wakati B na yala wanakatala, sasa mimi nifanye nini sasa? B yala kwa mwenye sukuma juera au pekirinya mfile, bakasema hapana ikuyala barudisha. Mimi sitakatala. Hakukuwa uzembe fulani, ni bahati ya siku ya leo. Ni bahati ya muujiza ndio walipata yapo. Ni kujipa moyo kwa maana kila wakati ni vile. Kuna wakati wa kushinda na wakati wa kufungwa. Tukumbushe kuwa mechi ya kutafuta mshindi wa tatu itaweza kupigwa siku ya Jumatatu ya tarehe 30 Juni 2025 majira saa 7 katika uwanja wa Tatanombi Katanga, ambako vijana wa Tupuisa Mazembe Academy kutoka Uvira watakuwa zidi ya FC Kafidi Kongo, ambao waliweza kupokea kipigo cha mabao 3 bila majibu mbele ya vijana wa FC Maze. Lakini vile vile finali kubwa sasa itapigwa majira saa 9 ambako FC Muujiza ya Katanga watavahana vikali zidi ya FC Maze. Nani ataweza kuwakilisha Fizi kunako michuano hiyo ya ligi ya jimbo? Tusubirie tuone mambo yatakuwa namna gani. Tumalizia na habari za huko katika bara la Ulaya. Ni kwamba ligi kuu hapo nchini Uhispania maarufu La Liga wamethibitishia FC Barcelona kuwa hawana kikwazo chochote cha kuzuia usajili wa mchezaji Nico Williams kujiunga na klabu hiyo kutokea Atletico Bilbao. FC Barcelona watalipa clause liberatoire aiza ada ya usajili wa mchezaji huyo ya paundi milioni 58 na mchezaji atasaini mkataba na kujiunga na klabu hiyo wiki ijayo. Kila kitu kimekwisha na hamna kizuizi chochote ambacho kitaweza kumzuia mchezaji huyo kuweza kujiunga na miamba hapo nchini Uhispania FC Barcelona. Uongozi wa klabu ya Paris Saint-Germain umeamua kutoa kiasi cha paundi milioni 50 kwa ajili ya kusaidia harakati za kuinusuru klabu ya Olympique Lyonnais isishushwe daraja la kwanza hadi daraja la pili. Siku chache zilizopita DNCG ilitangaza rasmi kuishusha daraja ya klabu ya Olympique Lyonnais mara baada ya kushindwa kulipa madeni waliokuwa nayo. Paris Saint-Germain imejipanga kulipa madeni hayo na wadau wengine wapo tayari kujitolea kulipa madeni yote ili klabu hiyo isiende daraja la pili. Sababu kuu ya Paris Saint-Germain kusaidia klabu ya Lyon kulipa pesa hiyo ni kwa ajili klabu ya Olympique Lyon waliweza kuwapatia klabu ya Paris Saint-Germain mchezaji ambaye kwa sasa anaibeba ambaye ni Bradley Barcola katika klabu hiyo ya Paris Saint-Germain. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita 93.0. Kampuni Fizi Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu. Tujielekeze kule Mboko, makao makuu ya sekta ya Tanganyika. Ni kwamba mpaka sasa baadhi ya vizuizi vimoja vya wazalendo bado vinaonekana kuendelea kuwa unyanyasaji kwa raia wanaotumia barabara namba 5 ya taifa ndani ya sekta ya Tanganyika. Mashirika ya kiraia yaomba kwa tume ya wazalendo iliyohusika na kuondoa vizuizi bandia kurudi eneo hilo mara tena. Kwa mujibu wa muundo ya kiraia, hatua iliyochukuliwa na viongozi wa wazalendo ni ya kupongeza, hasa unapolinganisha vile vizuizi vilikuwa vingi hasa Mboko mpaka Nyange. Hata hivyo, baadhi ya vizuizi vingine vimerudishwa mara tena. Sami Amimu Koktikol ametoa mwangaza hapa. C'est vrai que barriere zimoja ndani ya sekta ya Tanganyika zilikwenda kuondolewa na bado zingine zinabaki. Surtout mabariere nyiko uside ya village Mboko, tukianzia Zimbweti mpaka Lweba, hizo bariere mpaka hivi zingali. Sasa sisi kama vile mashirika za kiraia tuko tunajiuliza esko ile ordre nye ilisema kama zile bariere zitolewe njoo imepuziwa, imetupiliwa mbali.
au ni ile kauli ya wami wa asili walioitoa pale mkikao Lubonja ndo imekanyagwa ama nini? Sababu haiwezekani wami wa asili wakuu viongozi wa wazalendo watoe oda kusema bariere zote zikwe siprime, mpaka saa hizi zingine zinaendelea kuopere. Bariere aswa ya Katungulu na pale Zimbwe inakuwa sasa kero na tishio kwa raia ya Fizi na raia ya sekta ya Tanganyika kwa upekee. Katika bariere ambazo zilitolewa ni bariere za kuanzia Mkwezi mpaka Makobola kwenda mpaka Kalungwe upande wa Uvira. Ni bariere pekee moja tundo ilikwenda kuachiwa ifanye kazi zake pale Makobola, lakini sio kwa kusumbua raia, bali nakaa ndani ya barabara kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zake kwenye barabara ya taifa namba 5. Lakini bariere za axe sud vraiment inakuwa kero kubwa. Ndio maana sisi kama vile shirika la raia tarafani Fizi tunaomba kwa wakuu viongozi wa wazalendo kurudia tena kuja kutoa bariere zingine ambazo mpaka saa hizi ngali zinaendelea kutumika kazi na kuendelea kusumbua raia. Wenyewe wanajifanya sasa inakuwa droit alors que c'était une faveur. Il est vraiment nous sommes déçus, nous sommes désolés. Tujielekeze katika mji jirani wa Uvira. Ni kwamba meya kwa muda wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki amefanya ajali baada ya gari yake kugongwa na gari ya maaskari jeshi wa taifa FARDC, kwa mujibu wa duru zetu siku ya 6 hii ndani ya mji wa Uvira. Kwa jambo hilo, baadhi ya malida wa vijana wamekemea vikali kitendo hicho. Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambapo meya kwa muda alipokuwa anafanya ufuatiliaji wa kazi za pamoja maarufu Salongo kwenye kona na kata mbalimbali za mji wa Uvira, kama alivyohakikisha pia mwanasheria Chako Chango Bone Ane, ambaye ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa. Utaelewa mtangazaji, leo ni siku ya posho, ni siku ya Salongo ndani ya vile ya Uvira. Meya wa jiji makamu ambaye tena ni mere interimere mnamo vile ya Uvira ameamkia kwenye redio asubuhi akatangaza kwamba Salongo tafanyika kwenye pembeni ya nani ya Tembe ambayo ni bank yenye iko katika vile ya Uvira na kwenye pembezoni ya monument ya Flambeau du Zaire. Lakini pia Salongo tafanyika pia kwenye kilalo ya Kavimvira, pale kwenye kilalo kinaharibika, na kwenye kilalo ya Kavimvira pale kulikuwa kazi ya kufunika mashimo ambazo vyuma vilikuwa vimeshaharibika. Na meya wa jiji ameamka pale kwenye kilalo ya Kavimvira, na alipokuwa akitoka pale kwenye kilalo ya Kavimvira ili kwamba ajielekeze kwenye meri, ili kwamba aende kwenye fermeture ya session ya marche ya Assemblée Provinciale ya Sud Kivu ambayo inatumikia katika vile ya Uvira provisoirement, ndipo walipofika kwenye pembeni pia bureau ya Vodacom. Bureau ya Vodacom kubwa hapa Uvira mnamo komini ya Mlongwe, quartier Rombe ya kwanza tujist kwa na 5 amefanya aksida pale. Maire Kifara amegongwa na gari ya majeshi FARDC, walimgonga mbele, kisha nyuma yake pia kulikuwa kijana entrepreneur naye alikuwa na gari, basi naye akagonga maire de la ville nyuma, ambaye akajikuta kwa miguu katikati ya gari mbili ambazo zimemgonga. Ndipo pale moyo ukashtuka, tension ikafika inashuka, na hiko kwenye hospitali saizi ya general ya reference yetu ya Uvira. Lakini shoferi wake ambaye alikuwa kimtembeza ametoka salama salimini, na wala kuna ugonjwa ambao umempata wa moyo ama ya nini. Ndio hali ambayo imempata meya wa jiji, na iko saizi kwenye hospitali yetu ya reference hapa Uvira. Hata hivyo, mwanasheria huyo anaomba uchunguzi wa kina ili sheria ifanye kazi yake. Meya wa jiji kwanza ni meya mwenye akimiliki gari katika vile ya Uvira. La kwanza iko miezi mingi atembelea ile gari. Sisi kwanza kama vile tumeshtuka kwa sababu meya wa jiji kuna miezi karibuni 5 ama 6 atembelea ile gari, lakini kwa nini leo tembelea? Pili ni kwamba hakuagi na excess vitesse, ila anatembea katika mwendo wa kobe, na shoferi ambaye yuko naye anazoea kutembea katika barabara za vile ya Uvira. Sasa tu kwamba gari ziko nyingi katika barabara, tangu
tangu majeshi wahamia hapa, polisi wahamia hapa, Assemblée Provinciale wahamia hapa, lakini pia Gouvernorat Provincial, gari zimeongezeka kuwa nyingi na mpaka hautaelewa zitatokea wapi. Tuko katika hali ya vita na hatuelewi imepita namna gani. Zaidi sana swali ya kabambi, kwa nini majeshi ambao wamefanya vile hawakusimama ili kwamba waangalie hali ya meya wa jiji ambaye wamemgonga, lakini wao wametoweka na kwenda kwa rais bila kuangalia masuala mengine ambayo waraia wanajiuliza mpaka sasa. Ni kweli kwamba watere kwanza wakujali wafika wanaendelea, lakini sisi ni kwamba ukiangalia hali ya Uvira leo inahitaji kwenye kichwa kuwa na kiongozi kama kifara ambaye anakamata intérimaire, kwa kuwa iko fasi yote kwa muda wote bila iskoti tena, na iko anaongea na watu na anajali watu. Sasa accident kama na hiyo sisi kwamba tujaielewa, lakini tunatembelea kusikiliza, sababu leo siku ya posho kamanda wa Pasteur wa Territoire anazia kupana hali ya maaksida imetokea na nini katika vile nzima ya Uvira. Sisi tulikuwa tumekuwa vile na hicho ambacho kimemlenga kiongozi nampenda zaidi, lakini pia tukiendelee polisi secretariat ijihusishe tujue ukweli nani alikuwa chanzo, eske majeshi wametumwa na kwa nini wamemvizia yeye meya wajua kuvizia watu wengine, na hiyo hali ya kuenda kusirikile ovyo haiko jambo rahisi. Tumalizie na habari za kitaifa. Ni kwamba kwenye makubaliano ya DRC na Rwanda, sehemu zote mbili zina kipindi cha siku 30 kuanzia Ijumaa ya tariki 27 Juni ili kuanzisha mfumo wa pamoja na uratibu wa usalama. Izake Mulucha Ashbe aliweza kupekua magazeti yako Kinshasa. Hii hapa ni ripoti yake. Siku ya Ijumaa tarehe 27 Juni 2025 imekuwa ni siku muhimu katika uhusiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani yake Rwanda. Katika mji wa Washington DC, Marekani, Therese Kaikwamba Wagner, waziri wa taifa, waziri wa mambo ya nje, usalama wa kimataifa na Francophonie, na mwenzake Olivier Nduhungirehe walisahini makubaliano ya amani chini ya ushawishi wa utawala wa Trump. Kulingana na wahusika, makubaliano haya yanafungua sura mpya kurejesha amani na utulivu katika kanda la Grand Lac kwa ujumla na mashariki ya DRC kwa hususi. Makubaliano haya yanaanza kutumika na wajibu ulioainishwa unaanza kutekelezwa kuanzia wakati wa kusainiwa kwa makubaliano haya. Katika sehemu yake inayohusiana na kuanzishwa kwa mfumo wa pamoja kwa uratibu wa usalama, pande zinazofanya kazi pamoja na washirika wa kikanda wa kimataifa au kuimarisha utulivu, usalama na maendeleo katika eneo hilo, wakitambua kwamba amani na ustawi vinategemeana. Mwishowe, msaada wa serikali kwa FDLR na vikundi vyote vya silaha ni marufuku kamili ya msaada wowote wa vifaa, wa kimikakati, wa kifedha au msaada mwingine wowote, iwe wa kitaifa au wa kigeni kwa vikundi hivyo. Ahadi ya kutambua, kutathmini, kupata na kuondoa kulingana na masharti husika ya mpango wa pamoja wa kuondoa FDLR na vikosi vingine vyote vyenye kushikilia silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuondoa pia hatua za kujihami za Rwanda CONOPS za tarehe 31 Oktoba 2024 zinazotokana na mchakato wa Luanda. Ahadi ya kutegemea makubaliano ya ushirikiano wa kibilaterali katika masuala ya usalama ambayo tayari yamefanikiwa, ambapo operesheni zinazingatia ni za muda mfupi na zinalenga tishio maalum, ulinzi wa raia na heshima ya haki za kimataifa za binadamu, inasema hati hiyo. Kuhusu kipengele cha uadilifu wa eneo na marufuku ya uhasama au vita, pande zinakubaliana na masharti yafuatayo ili kuhakikisha heshima ya uadilifu wa eneo na kukuza uhusiano wa amani. Heshima ya uadilifu wa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuondoa vikosi na kuondoa hatua zote za kujihami za Rwanda. Kuhusu suala la kutatua tofauti hizi kwa amani, pande zinakubaliana kwamba tofauti zitatatuliwa kupitia michakato iliyoanzishwa na makubaliano haya na makubaliano mengine husika badala ya uhasama au vita. Kuhusu marufuku ya vitendo vya uhasama, pande zinakubaliana kujiepusha na vitendo vyote vya uvamizi na kutofanya, kusaidia au kuvumilia uvamizi wa kijeshi au vitendo vingine moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja vinavyotishia amani na usalama wa upande mwingine au vinavyohatarisha uhuru au uadilifu wa eneo la upande mwingine. Makubaliano haya yamegawanya zaidi tabaka la kijamii na kisiasa nchini Kongo. Kwa wamoja, hii ni hatua kabambe katika kutafuta suluhu zinazohusiana na migogoro ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengine wanaona kwamba kupunguza mgogoro wa sasa kwa kusaini makubaliano kati ya Kinshasa na Kigali ni kwenda kwenye njia isiyo sahihi, kutokana na maoni ya Daktari Denis Mukwege na familia ya kisiasa ya Joseph Kabila Kabange, rais wa zamani wa jamhuri.
Asante sana Isaac Mlucha Ashibe kwa habari hizo za kitaifa, na ni hapo ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi wa habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Mimi niliyokusomea ni Omari Makelele Ozile. Merci Mbele Chipama alikuwa kunako dawati la mitambo. Msikilizaji, matangazo yetu bado yanaendelea. Nasema asante na kwaheri. Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.